So as I had promised you guys that we will do a second part of the video that we did before, let us continue. There are so many Toyota Harriers in this car yard. There are so many Toyota Harriers here in plenty. You look at this, all, most of them are Toyota Harriers, ziko nyingi sana. So this one here, Nissan Sylphy, hii imechukua na 1.6, kuna Harrier 2017, price inarangia 3.8 mpaka 4.1 million kwa sababu ina depend on the spec. Enye iko hapa, sawa. This one is around 3.9 million. Sawa, watoka na gari safi. Watu wa succeed, this one tunakupatia na 1.25. We have a Toyota Prado T-XL. This one is a 8.2 million, bei ya kuongea. Sawa, sawa, red color. Alafu kuna another Prado here pia. Let me show you. This is a T-XL same. This one is 8.5 million. Bei ya kuongea kidogo, sawa sawa. We have another Toyota Harrier, as you've seen. We have a Lexus NX 300H. This is a big one. It's a hybrid. It has a larger engine. This one tunakupatia na 5.2 million shillings. Toyota Harrier iko hapa, same price na yenye tushasema. Nissan X-Trail. X-Trail ni 2.6, hii ni ya 2016. Hata inaweza rudi to 2.4. Kuna nyingine ya 2016. Acha tuseme 2016 zote 2.4 million. Sawa. This is a Harrier used. There is a Toyota Harrier 2017 here. Nisha sema hizo bei already for Toyota Harriers. We have Subaru Impreza. This one is the 2016 unit. Hii unapata na 1.65 m. Hizi ni X-Trail. Unaziona hapa. Same price. Kuna CX-5. Like that one. That 2016 CX-5. Hii unapata na 2.6 million. Sawa. It's a petrol unit. Kuna CX-5 ingine hapa, the new shape, where diesel tunakupea na 3.2. Then we have this one here. This is the new shape also. I don't know if it's petrol or diesel. Let me see. Diesel here, same price. Wala 2016, bado iko hapa pia. The new Toyota Harrier 2017. Harriers are so many. We have a Toyota Harrier. We have Toyota Harrier here. That one at the back ni Toyota Harrier. This one here ni Toyota Harrier. So, yeah, these people have realized that Toyota Harrier ni gari zinanuliwa sana, so they've stocked Toyota Harriers in plenty. So, let me go away from this side kwa sababu naona hiyo side wameturushia Harrier kwa wingi, sawa. Now, cha tuingie huku, naona huku ni lineup ya sedans. Cha tuanze na huku. Hizi ni ma 2016 Subaru G4. Hizi mbili ni G4. Hizi tunataka 1.8 million unaenda na Subaru G4, sawa. Toyota Crown Hybrid Royal Saloon. This is a 2017 unit. Hii unatupatia 2.9 million. Bei ya kuongea unachukua. Kuna hii ya silver. Alafu kuna this one is a which color? Navy blue. Unaona hii ni i4. So this one is a full four wheel drive. It unakupatia na 3 million. Iko na very nice looking alloys na low profile tires. How many inches are these? These are 19 inch alloys, so pretty nice. Yeah, these are very nice looking Crown. Fiti sana, the configurations are nice. It's a full leather interior, as you can see here. The interior is amazing. Sawa, but 3 million unatoka na hii gari kako safi. Sawa. Nissan Teana XV, this one tunakupea na 2 million, tunamaliza mchezo. We have another Crown here, pearl white. Hii tunakupatia na same price tushasema 2.9 million. Tuko na Toyota Premio ziko kadha 2017 model tunakupatia na 2.6 million bei za kuongea. All the way mpaka nyuma hizi zote. All these hizi zote ni premium, sawa. 2.5 million bei ya kuongea. Let us go to a higher spec Toyota Crown. Toyota Crown Athlete hii tunakupatia na 3.5 million bei ya kuongea kidogo. Very nice looking, it's more powerful, it's sportier. Yeah, now this one is locked, but it is amazing. Sawa, 3.5 m. Tunaangalia pia grill yake kidogo ina cut 40 than these other ones. Sawa. Premium Grade X 1.8 liter. This one tumesema 2.6 million bei ya kuongea. Toyota Mark X 250G 2.5 liter. It tunakupatia na 2.5 million. Sawa. 2.5 million and na Mark X in V6. Gari safi sana, sawa. Alafu pia Crown ni V6, eh? It depends with which one you take. Kuna
crown ya 4 cylinder na crown ya V6 3.5 liter V6. Watu wa Axela Tenza ziko, kuna Axela kama hii hapa, these are saloon, these are tunakupatia na 1.8 million. Kuna Atenza station wagon ama inaitwanga estate. Yeah, you have this one here, these are diesel engine, very nice looking, tunakupatia na 1.9 million. Bei ya kuongea. This one is a Toyota Harrier. Shasema bei ni silfi, very nice looking. Aha. Outlander tulikuwa tushasema hizo zote. Yeah, hapa pia kuna NX nyingine hapa. Shaongele. NX hii ni kubwa kidogo, this one is 6.8 million. Very nice looking, hii iko na 4.5 liter. Sawa. You have a 2016 Mercedes, which one is this? CLA. CLA or what? Let me see. Yeah, this one is a CLA 180. Apo bei kidogo hiyo, tuta we will confirm. We have another Crown Athlete here. As you can see, very nice looking. Ni gari nyingine kako fiti sana. Amazing, amazing unit. These are 2017. Hii tunakupatia na 3.5. We have a Axio. Axio price za Axio ni 1.75, bei ya kuongea. Sawa. So see you guys in the next one. Thank you so much for watching this video to this point. Hizi gari zimepakiwa in a very squeezed space, so I can't get a clear video for you guys. Sawa. So see you in the next one, and thank you for subscribing.